Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji wa JIRIWASONLINE TV. Leo tunakuletea taarifa fupi ya kuhuzunisha katika makala zetu hizi za asubuhi kuhusu kifo cha rais wa kwanza wa Zimbabwe. Huyu ni mheshimiwa Robert Mugabe, ambapo kwa asubuhi ya leo zimesambaa taarifa za juu ya kifo chake. Inadaiwa amefariki akiwa huko Singapore kwa ajili ya matibabu, lakini Robert Mugabe alikuwepo huko kwa muda mrefu na akiwa anasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya mwili wake hususan kiafya, lakini amefariki huku akiwa na umri wa miaka 95, ambapo ndio alikuwa rais wa kwanza wa Zimbabwe kutoka mwaka 1980 hadi mwaka 2017. Wiki moja kabla ya kifo chake, bwana Robert Mugabe ilipotiwa na madaktari wa Singapore kwamba wameshindwa kuendelea matibabu kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo.